unataka burudani, jipate katika kipindi namba 1 Kenya, Bustani la Masawe ya Pani. Radio Jambo. Habari za biashara, weka weka na KCB M-Pesa. Wakulima wadogo wa chai chini ya mamlaka maendeleo ya chai KTDA watalipwa kwa chai waliowasilisha katika wiki ya kwanza ya mwezi unaofuata. KTDA inasema hii itatafsiri katika upatikanaji wa haraka wa pesa kwa wakulima. Malipo ya usafirishaji hapo awali yalikuwa yakifanywa katika wiki ya tatu ya mwezi unaofuata. Bei ya nyumba katika miji mikuu imeshuka kwa zaidi ya 50% katika miaka minne iliyopita kutokana na kuongezeka kwa idadi ya nyumba zilizopo. Imechangiwa na kushuka kwa gharama ya ujenzi kwa zaidi ya 3% katika kipindi hicho kwa mujibu wa idara.